Kazmo, hizi kazi. Nimesema mara mingi juu ya Gachagua kwa mashia. Mimi najua siasa. Niko over 55 years na naelewa siasa ni nini. Huyu Gachagua kwa mashia. Nilimuonea mbali. Yaani Rais Nyamutega mama amekuja Amerikani kutafuta pesa. Ameachia Gachagua inchi. Badala Gachagua unganisha kwa Kenya, amekimbia Central. Angepata hata nafasi anaweza pendua serikali ya Nyamutio gamama. Huyu ni mtu anaweza pendua serikali ya Ruto. Badala akae na wa Kenya unganisha kwa Kenya. Ameenda huko kupomoa ati Mount Kenya tukuje pamoja. Ndio Mugenga against Ruto. Tunakuonea mbali. Na nimesema mara mingi. Wameru wametumika vibaya na Waembu. Kutanganywa ati ni Mount Kenya. Ndio Wakikuyu waongoze. Round hii hakuna Mkenya ako tayari kwa Mkikuyu presidency. Hata mmoja. Hakuna Mkenya. Hata Uhuru alisema hivyo. Hii kiti wa Mashias wewe Gachagua na Karia ni ya Kindiki. Kindiki ametoka mbali. Alienda ICC kutetea Uhuru Kenyatta na Ruto. Ulikuwa wapi? Hii kiti ilikuwa ni ya Kindiki na ni ya Kindiki. Umeonesha tabia mbaya. Uko greedy chaguoro wajaluo wanasema. Na hiyo itafanyika. Tumeshikilia Wameru na Waembu. Tutakutoa. Mad of days. Kulingana na katiba. 2027 hautakuwa kwa lineup. Ni Kindiki. Na nimesema kiti ya Kindiki arudishiwe. Hata wewe ukikua, Raila achakosea na Ruto. Raila nakumbuka yale mazuri Ruto alimufanyia. Hata tukitaka hivyo, tunaweza ongea. Hata Raila anaweza kuwa deputy president kwa Ruto. Raila alishindwa kura kidogo, anashindwa kura kidogo. Raila ako tayari anaweza kuwa deputy president. Lakini Kindiki yuko, hiyo ni kusema plan C. Plan P ni Kindiki. Plan C ni Raila Odinga. Hakuna mtu Mkenya, mimi nimeoa Mkikuyu. Hakuna Mkenya saa hii ako tayari kwa anata Kikuyu president. Hiyo sahau na usahau kabisa. Unataka kutenga wa Kikuyu wakae kivyao. Wa Kenya kabila yote wachukie sababu ya wewe Gachagua. 2027 to be the president ni Professor Abraham Kithure Kindiki. CS for Interior ni Didi Nyoro. Hata asisimame ubunge. Ni hivyo, akisimama tutakuwa by election huko. Ndio hivyo ukweli ya mambo. Maneno yako kwisha, tumekumalisia maneno yako Gachagua. Wewe ni mtu mbaya, tamaa mingi. Umekuwa tu mbunge wa Matira. Bahati tu umepanda ngazi. Saa hiyo uko na kipuli. Ati uko tayari kupendua serikali ya Ruto. Umeongea vibaya, umeongea matobe. Hauna akili wewe Gachagua. Hauna akili kabisa. Nilikuambia mimi niko na watoto 8, wewe uko na 2. Hakuna kitu, maybe ni wizi ya uliba mali. Usicharibu serikali, hii serikali kwa sababu choi nimetafuta. Nimetafuta hii kukucha rais hivi. Hii serikali nimeitafuta na nguvu. 6 years bila kukanyaga Kenya. Sababu nilikuwa natafuta serikali. Wewe Gachagua wa Masisi. Usicheze. Usicheze kukusa hii serikali ya Ruto. Wewe. Aye Kazmo kibuchumba joy. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime.